ningewakaribisha siku ya leo kwa service yetu, na haswa kutilia mkazo na kuwakumbusha kulingana na matakwa na directives za serikali yetu kuhusu kuoga mikono ama kunawa na the social distance, na pia kukumbuka ka inchi yetu na dunia yote kwa alio adhirika. Ningemkaribisha mwenzangu Francis Wario atuongoze kwa maombi. Santeni. Hebu na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, muumba wetu, tunakushukuru siku ya leo kwa sababu ya neema yako. Asante Baba kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu umetubariki na hata unaendelea na kutuponya. Naombea kila mtazamaji wa leo, Baba uwe pamoja na kila mmoja, na hata washiriki wote wa AIC Ruta mahali popote walipo. Baba, tunaomba uwepo wako uwe pamoja na kila mmoja, waondolee wote hofu na wajaze na imani yako. Wale ambao ni wagonjwa, Baba, tunaombea uwakumbuke wakati huu ili waweze kupona. Tunaomba hayo tukikumbuka mhubiri wetu wa siku ya leo. Mubariki na umsaidie ili aweze kupaza sauti yako, watu wote wakapata kubarikiwa na neno lako. Tubariki na tuonekanie, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Karibuni katika neno la siku ya leo, watazamaji wetu, na tunashukuru ya kwamba katika yote ambayo yanaendelea, Mungu angali yako katika kiti chake cha enzi, na yeye hataondokea mahali pale kwa sababu yeye ni Mungu na habadiliki. Sijui mtazamaji wangu, ni yapi ambayo unayafanya wakati huu? Kuna mambo matatu ambayo Bwana anataka kutukumbusha kutoka kwa neno lake. Na Bwana angetaka tusome kutoka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, mlango wa 5 na mstari wa 16 na 17 na 18. Biblia yatuambia kwamba, be joyful always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Bwana asifiwe. Tunajua kwamba tumepatwa na janga, lakini hata katika ile hali Bwana anatuambia kwamba tufurahie. Ni vizuri kufurahi, na furaha yetu haitokani na jambo lolote, inatokana na yeye mwenyewe ambaye anatupenda. Jambo la pili, tunaambiwa kwamba tuombe bila kukoma. Bwana ametupa wakati huu na ili tuweze kujipeana katika maombi, tukimshukuru Mungu, tukiombea nchi yetu, tukiombea familia, tukiombea nchi zingine ambao wamekuwa na shida. Na jambo la tatu, tuambiwa ya kwamba tumshukuru Mungu hata katika hii hali. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba kupitia kwa Yesu Kristo. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, ni vizuri ya kwamba tufurahie katika Bwana, tuombe bila kukoma. Na jambo la tatu, katika kila hali ni vizuri kumshukuru Mungu kwa sababu yeye anatupenda. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umetupa nafasi hii, na ili Bwana tuweze kupumzika nyumbani. Na Baba wa mbinguni, umetuarifu ya kwamba ni vizuri tufurahi kwa sababu yako, na tuombe bila kukoma, hasa wakati huu ambao ni mgumu. Na kwa yote Bwana tunakushukuru kwa sababu umeona ni vyema wakati huu iwe jinsi ambavyo ilivyo. Sisi hatuta kulaumu kwa jambo lolote, bali tunaridhika katika mapenzi yako. Bariki watazamaji wetu, na Bwana uwainue, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen. Watazamaji wetu, msikose kujiunga pamoja nasi siku ya kesho. Bwana awabariki, amen.